shilingi bilioni 31. Nini mnaelewa? Watu milioni 7,100,000 kila siku wanakopa kwa Hustler Fund na kulipa. Wanakopa, wanalipa. Wanakopa, wanaendesha biashara yao. That is, uko ndio mimi nataka tuelekee. Mimi nataka niwaulize nyinyi wana boda boda. Nitaongea na nyinyi baadaye. Sababu gani tunataka nyinyi mkue katika sako? Kwa sababu tunataka tuwapange vizuri mkiwa ndani ya sako. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Siasa mimi naelewa. Na hata nyinyi mnajua mimi naelewa. Unajua mimi naelewa siasa. Si ndio? Hapo niko na ufundi kiasi. Mimi nataka niwaambie mambo ya bodaboda, mimi sitaki siasa ndani yake. Bodaboda ni biashara. Tunaelewana? Bodaboda ni nini? Biashara. Kama wewe ni mtu ya chama hii ama chama ile, pelekana na chama yako mali nyingine. Hapa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tutapanga biashara. Wale watu wengine walinitangulia walikuwa wanajaribu kutumia bodaboda kupanga siasa. Na nyinyi mnajua. Kwani hamjui? Si mnajua? Hiyo biashara mimi sitaki. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo mengine. Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kama mtu anaendesha bank, akiingiza siasa huko ndani bank itasimama? Kama wewe ni mtu ya kuuza maziwa ama unauza waru ama unauza fertilizer, ukiweka siasa ndani, hiyo biashara itaendelea? So my friends, mimi nataka mnisikize vizuri. Maneno ya siasa tusiweke kwa hii biashara. Kila mtu, sisi ni inchi ya demokrasia. Kila mtu apeleke siasa yake mahali anajua. Tukikutana vile tumekutana, tunaongea biashara. Finish. Sijui kama tumeelewana hapo. Tuko pamoja? Na ndio nilisema wakati tulianzisha Hustler Fund, nikasema hakutakuwa na komiti ati ya kukutana mahali fulani ati ndio wa approve nani atapata nani hatapata, ati ndio mtu aende keti pale akuangalia aseme wewe ulinipigia kura, wewe huku unipigia kura, wewe ni wa community yangu, wewe ni wa community hii, wewe hapana. Sio kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na ndio leo Hustler Fund imechukuliwa na Wakenya from every corner of the Republic of Kenya, bila ya kujali nani alipiga kura wapi.